Alright, asante sana mpendo mtazamaji mahali popote ulipo. Hii ni Ege Karo TV, nite kijana wa nguvu Daniel Kiriga. Kwa wakati nite Dan Arsenal Boy. Tumetembelea sehemu ya Bogia Kumu ambayo inapatikana katika eneo bunge la Bonchari, ambapo tumesikia kisa kimoja ambao kimetuleta hapa ili tujue mambo ilikuwa namna gani. Kuna familia moja ambayo imepitia shida nyingi sana baada ya kuchomekea kwa nyumba. Mwanaume akaaga dunia, akaacha familia ambayo inahitaji msaada sana, ambapo hata vile tunazungumza hivi iko kazi kubwa. Kama kuna yeyote mwenye anaweza kuwa na moyo wa kujitolea ili amsupportu kitu kidogo angalau akaendeleshe maisha, itakuwa ni vizuri tena zaidi wakati tutajumuika pamoja. Kitu cha kwanza nataka tu nichukue wakati wangu nimwalike ili akatuambie mambo ilikuwa namna gani, iliapenaje hadi akajipata akiwa hospitali zaidi ya miezi mitatu na kurudi akapata ya kwamba mume wake mpendwa ashaaga na ashazikwa, na story ilimpeleka vipi na mambo imeenda namna gani hadi wakati huu ana survive aje. Kuna wale ambao mnaweza kuwa na moyo wa kujitolea, moyo wa kusupport na kufanya jambo at least warudishe upendo ule ama smile kwa maisha yao, at least waone ya kwamba mambo itakuwa namna gani, itakuwa ni vizuri tena zaidi tukishirikiana kwa pamoja. Jaribu kufanya jambo ambalo we mwenyewe ukiketi unaambia kwamba Mungu, mimi nimejaribu kufanya ABCD na umesonga na utaendelea kubarikiwa tena zaidi. Kwa pamoja tutaweza na tutazidi kusukuma gurudumu kwa njia iliyo kama hiyo. Na kama kuna yeyote mwenye ako na shida yoyote pale na unataka msaada, jua ya kwamba ukisaidia leo ujui kesho imekubebea nini. Karibu na usicheze mbali. Alright, asante sana mpendwa mtazamaji, tuko naye hapa Faith Moraa. Kimwangalia ni mwanadada ambaye alizaliwa akiwa sawa, akiwa na uberi wa afya, lakini katika hali ambayo yuko nayo sasa hivi unaweza shangaa inakuwa namna gani, lakini yeye mwenyewe atatuambia story na atatuambia ilikuwa namna gani hadi amejipata katika hali ngumu kama hii. Habari yako dad? Nzuri sana. Kwa ujua maybe naweza kuwa nimewasemea majina, unaweza tuambia unaitwa nani kwa majina yako kamili? Kwa majina mimi naitwa Faith Moraa Machuma. Hii nimesariwa kutoka sehemu ya Bumachoge Boramu. Kenyenya uko Riokindo. Na nimeoreka hapa Gesonso. Ogiaku Mungodi Bumwanda. Ane wabunge la Bonchari. Ya Bonchari. Hii achari ili happen mwezi, ilikuwa January, tarehe 25, mwaka wa 2021. Yaani mwaka huu Januari tarehe 25. Ilikuwa mida ya saa ngapi? Ilikuwa saa 4 ya usiku. Ilikuwa aje? Ile hapa naje, wajua kuna unaweza sema kwamba ajali, watu wasijue ni ajali ya aina gani. Ni gasi lilipuka kwa nyumba. Tulikuwa mimi na familia yangu, wanangu, mtoto na mimi. Wanangu alikuwa anafanya kwa kampuni ya gas kama dereva. Kuna gas ilikuwa kwa nyumba, alikuwa anapelekea customer. Akanua pana mpya, akakuja kutesti kwa nyumba. Kuenda kuwasha kiberiti, ikaripuka. So, alikuja kutesti ili asubuhi apeane kwa customer. Mama customer alikuwa amekuja hiyo time? Alikuwa anampelekea asubuhi. So, akatesti yaone kama iko sawa, alafu asubuhi akirauka, arauke nayo. Yes. Wewe ndio uliwakisha kiberiti? Hapana. Ni mse. Yeye ndiye aliwakisha. Hivi wewe ulikuwa unafanya nini? Mimi tulikuwa kwa nyumba, mimi na mtoto tulikuwa tumekaa. Alafu ikalipuka tukiwa kwa nyumba sote. Nyumba ilichomeka? Nyumba ilimkuwa kila kitu ulingia yote. Mulitoka aje kwa nyumba? Saa bwanangu aling'ang'ana, akafunja, kuna mlango ilikuwa ya nyuma kwa chikoni ya mabati, ndio tulitokea nje. So yeye ndiye alivunja mkatoka. And then mkapelekwa hospitali na wanakijiji ama ilikuwa namna gani?
tulipeleko ilikuwa saa 4 na nusu. Mhm. Tukapeleka hospitali ya Wasis. Mhm. Huo wakati chana ilikuwa na mgomo. Mhm. Sasa bwanangu akaenda akakaa huko for 4 days. Mhm. Ya akaaga kwa bahati mbaya. Pole. Mhm. Aha. Sasa mimi na mtoto tukakaa huko for almost 4 months. Mhm. Hivyo tuseme kwamba kutoka Januari mpaka mwezi wa 4 mlikuwa hospitalini. Eh. Na wakati bwanako alimaliza siku na kaaga dunia, ulikuja mazishi? Nilikuwa na condition mbaya huko hospitali. Mhm. Sikuwa najua eti amekufa. Huko umepewa taarifa ya kwamba mume wako ameaga dunia? Eh. Okay, sasa baada ya kutoka hospitali, gharama nani aligaramia mambo ya hospitali? Mambo ya kulipa bills ilikuwa namna gani mpaka hadi mkatoka hospitalini ninyi wote? Bili ilikuwa juu, ilikuwa 1.7 mimi na mtoto wangu. Mhm. Sawa, kausa brute yenye ilikuwa hapo. Mhm. Ndio tukatoka hospitali. Kwa hivyo sasa kukutoa pale waliuza shamba ili wakakutoa kule. Anyway, vile uko hivi hali yako tukiangalia, maybe unapata tuna tukikutazama vizuri hivi haujifanyii kazi. Mimi sifanyi kitu chochote. Mimi narishwa, kuoga, naoshwa. Hata na kila kitu anafanyiwa. Sifanyi kitu chochote. In happen aje uko hapa kwako, una survive, unakula namna gani? Unaona kwamba umeachwa na mtoto mdogo. Mimi ni wasamaria wema ndio wananisaidia. Wengine wananitumia kitu kidogo, wengine wananiletea chakula. Hata shuleni wasamalia tu walichukua mtoto. Kwa hivyo hivi sasa ushamaliza mambo ya kutibiwa na ukaambiwa kwamba hali yako inaweza baki hivyo maishani? Bado naendelea kwenda hospitali. Naenda mara mbili kwa wiki. Na bado inastahili nienda kufanyiwa operation. Unalipa aje vile unaenda hospitali check up? Mi nalipa kwa wiki 2000. Unatoa wapi na ufanye kazi? Sasa mi wasamalia ndio ili wananipea kidogo naweka naenda nayo hospitali. Kuna siku nyingine hata siendi. Hata transport inanikosa ya kwenda hospitali. Kwa hivyo sasa uliambiwa kwamba unahitajika operation. Na mtoto aenda kufanyiwa plastic surgery. Nyinyi wote. Eh. Mnahitajika mfanyiwe operation na hamna hela hata yoyote. Hakuna. Sasa itakuwaje ama wewe umejipanga vipi, kwa sababu nilisikia ukiniambia kwamba mwezi wa 11 wendo ukahitajika kwenda kufanyiwa operation? Inafaa niende hospitali ya Kichape, niende kuangaliwa huko nifanyiwe operation. Sasa sina namna yoyote. Mimi kitu ninaomba, mimi naomba wasamaria wema wajitolee. Wanisaidie ili mimi nipate kupata uponyaji, ili nipate kusaidia mtoto wangu. Kwa hivyo saa unalilia tu msamaria mwema. Ukitazama tu kwa mtazamo wako, unahitajika pesa ngapi ili ukafanyiwe operation wewe na mtoto wako? Kwa sehemu yangu niliambiwa nitafute 500,000. Sasa mimi na mtoto itakaa 1,000,000. Ulifanyiwa operation. Yeah. Kuna ingine unahitajika kama NHIF, NHIF uko naye? Niko na NHIF lakini inafaa sifanye kazi yoyote. Sasa inabidi nikuje kulipa kazi. So inahitajika ulipe cash. Ni vigumu sometimes, inakaa ngumu sana mpendwa mtazamaji, kimtazama huyu mwanadada bila kwa hivi ni mtu ambaye alikuwa anajituma, anafanya kazi yake vizuri, anajitegemea na kuhakikisha kwamba mengangana na hali imerudi kuwa sawa. Lakini kwa bahati mbaya vile mambo yanakuja yanakuwa vile yanakuwa, napata kwamba amepatana na ajali yake, tena imemrudisha nyuma
na kuna msaada ambao anahitaji kutoka kwenu nyinyi kama watazamaji, kama yeyote mwenye ako willing kwa kumsupport. Wewe ni doctor, wewe ni mtu ambao una deal na kazi yoyota, at least wewe ni mfanya biashara, unaweza sema ya kwamba unaweza simama na yeye akapate matibabu ili harudie hali yake ya kawaida, at least aanze kujifanyia kazi. Ukiangalia mikono yake haifanyi kazi, na watu wa hospitali ama madaktari kutoka India wenye wanafanya kazi humo Kenya walimwambia kwamba anaweza fanyiwa upasuaji ili arudi hali yake ya kawaida na kujitegemea. Kwa hivyo kufanya hayo yote inahitajika pesa ambao ni takriban zaidi ya milioni moja ambayo inaweza msaidia. Wewe ukitoa mchango wako kidogo na mwingine atoe kidogo kupitia namba yake ya M-Pesa iko hapa, na kama uko na swali lolote ambao unaweza hitaji kumuuliza, unaweza mpata moja kwa moja kupitia hii namba. Msaidie, saidia leo, kesho uweze jua imebeba nini, kwa sababu yeye kimuona hivi si eti ya kwamba amekaa sana, umri wake ni mdogo, mtoto anamhitaji na maisha pia inastahili songe mbele. Kwa pamoja tutashinda na tuhakikishe kwamba yote tumeilainisha sawa kabisa. So turudi kwako hivi. Mwenye anakusaidia kazi ni dada yako ama ni msamaria tu yeyote anakuja anakusaidia? Huyu ni kazini yangu, ndio tunakaa naye hapa kwa nyumba. Na uwezi jua kwamba mtakaa naye kwa muda upi, kwa sababu kila mtu ako na maisha yake ya kutafuta. Anastahili aende shule. Ila kuna mtoto mchanga. So kwa hivyo yeyote mwenye anaweza kuhitaji, kuna wale ambao wanaweza sema kwamba mimi nitajitolea ni shughulike. Wanasiasa najua kwamba hii ni eneo bunge la Bonchari, na bunge wenu mwenye amechaguliwa hivi tu majuzi Oimeke. Yes. And then kuna mbunge MCA wako, kuna governor, yes, na watu wengine ambao wanaweza kuja wakusaidie mara moja na hiyo story ishe. Umepata kuwafikia ili ukawaambie shida zako waone kama wanaweza kusaidia? Bado sijawafikia. Hawaja pata hii information wa kwamba mambo yalitokea ikawa hivi, so inahitajika watu kama MC wetu anajua story, lakini bado hajatenda. Hamna matumaini ya kwamba anaweza kuja kusaidia? Maybe kivyako unaweza pata mtu yeyote mwenye anaweza kuconnect, muongee na wao kama wanaweza chip in wa kusaidia kidogo, at least uenda hata check up hizo ambao unaenda mara mbili kwa wiki. Mimi sina mtu hapa wa karibu anayeweza mtafuta. Kwa hivyo mpendo wa mtazamaji, kama uko hapo unamjua mwanasiasa yeyote mwenye ako katika eneo bunge la Bonchari na kuna moyo wa kusaidia na kusema kwamba yeye ni mtetezi na anatetea watu wake, hebu wape hiyo information, make sure umeshare hii story, at least tuweke smile kwa hii familia, kwa sababu kuwa mama na unahitajika na mtoto na unashindwa kujifanyia kazi inakuwa ni vigumu tena zaidi, na unaweza kuwa na mawazo mengi zaidi. Jichukulie wewe mwenyewe, ingekuwa ni wewe ungefanya namna gani? Ingekuwa ni wewe ungefanya namna gani? Ndio maana tunaambiwa kwamba saidia mwenzako vile unaweza hitaji kusaidika wewe mwenyewe. Kwa hivyo lengo letu hapa kuu ni kuhakikisha kwamba tume raise pesa ambayo inaitwa 1 million kuendelea mbele ili aende afanyiwe upasuaji, mikono yake irudi sawa ili aendelee kusukuma na maisha, na yule mtoto ambaye anamtegemea hawe hako na maisha mazuri na atakuwa na ishi vyema tena zaidi. Ombi lako la mwisho kabla hatujamaliza, ile tuone ya kwamba wasamaria wema wenye wanaweza jitolea waje na watusaidie kwa kuona ya kwamba umefanyiwa upasuaji mwezi wa 11 ni upi? Mimi naomba wasamaria wema, yeyote yule anachitolea kwa ile kitu kidogo ako nayo, mimi naomba kwa upendo wenu mpate kunisaidia. Mimi kitu naomba ni uponyaji tu ili nipate kufanyia mtoto wangu. Kama mama wetu wa county, Mama Janet, mahali popote ulipo ukisikia itadiva, naomba usaidizi wako, unisaidie kama mimi mama mwenzako. Na hata governor wetu wa county, hata outside the country, USA, Minnesota, Texas,
Mimi naomba yeyote anasikia taarifa hii ajitolee ili apate kunisaidia mimi na mtoto wangu. Okay. Unaweza taja namba yako ya simu, maybe ya M-Pesa, and then yeyote mwenye anaweza kupigia simu, yeyote mwenye anaweza toa mchango wake, anaweza kupata kwa urahisi ili confirm ya kwamba haya mambo ni kweli na inahitajika ABCD. Namba yangu ya simu iko 0700 0700, pole pole tu, 0700 625 625 027 027. Majina naleta Faith Moraa Machuma. Faith Moraa Machuma. Rudia namba 0700 625 027. Faith Moraa Machuma. M-Pesa inasoma hivyo. Naweza mpigia simu moja kwa moja ili mkaongee, mpe matumaini. Unajua maombi ni muhimu, na kitu kingine ambao unaweza mfanyia ni ile kumwambia kwamba kuna maisha baada ya hayo yote. Yeyote mwenye anaendelea kututazama, make sure umeshare hiyo link, kila mtu ameipata, ili tuone ya kwamba tumempea kilio cha haki, amepata tabasamu na maisha itakuwa inaendelea sawa sawa. Asante sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza hadi wakati huu. Wacha Mungu awabariki na endelee kuwazidishia wakati mnaendelea kuketi na kufikiria vile tunasaidia mwenzetu hapa Faith Moraa ili arudi katika hali yake ya kawaida. Ekaro TV, endelea kusubscribe, na naamini ya kwamba ipo siku na yeye atatabasamu na mambo itakuwa sawa. Kwa majina niite kijana wa nguvu Daniel Kerigo, kwa wakati niite Dana Son of Boy. Shukran na asante sana.